Mandharaka, kalima alahandra tena uja haraka mara nyingi ata mara saba. Amola uja tena hari ya ujama waliona wantu mama. Wengin mao ufikiri amba mandharaka iyo shitu enza baraka. Kweli mandharaka iyo shitu na baraka, beha utaha ni mwambie nizi kweli, shitu ya haraka haraka iyo keika na baraka. Mwahiwona wantu waili wasivenzana timpaka harama na mwende mbio muwafungie ujama. Nede huwafungiza hauharaka sipo ya harama. Kweli harusi ya mwana aliona mama uparazana. Neka ule mwana amustiri mama. Beti mpaka harama kazinamana na madeni ya daima. Beti mpaka harama kazinamana na madeni ya daima. Ujama deuvi, deule wangilia na hawema, na ufikiri rehema za mwenye urehema. Benrolo za leo zigauha mavumitu ya bandra bandrani na marike za mkobani. Basu wawe mwana wangu mtu baba na wanyu pia wantu baba na wantu mama, vankame nilio na ikalam ni sumu sianhal zina la usilam ambanrolo sudira yom traja shetwan kangia uhari amenya zilu kambadi za tumwa rangu izi suku za handa wantu waona na wavenzana. Dini senda na uzia wavo na wamihumbu shuriani suku ya hairi na baraka. Nibuzende geni mwambieni amba manzaraka kweli yontro mwonjema be haraka haraka wiyo kaina baraka. Nariketi renge wakati hahujipanga hahutwalia haukali waradhi ivo rende rangie harmanrolo na harmanrolo subira ukiambeli manana hikaka wasi subira kai wasi endrao na hikati dihukamane beza shetwani bezikia ombeli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.